Hey, what's up everybody? It's official OG Munix na nimeandaa video hii kwa wale wadau wote ambao wanatamani YouTube zao zikue. Lakini pia video hii nimeiandaa kwa ajili ya kusema asante kwa YouTube algorithm. Najua unajiuliza YouTube algorithm ni nini? Ya nitakupa jibu hapo mbele, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, lakini pia nawashukuru sana washabiki zangu, wadau wote ambao mnafuatilia Munix Speaking Entertainment. Naweza niseme asante sana. Na kwa nini nasema asante algorithm ya YouTube? Kwa sababu imesikiliza, nimeipambania sana, nimeisoma sana, nimejaribu kujua inataka nini, na leo nimeweza kujua. So naomba ucomment hapo kama unataka kujifunza mafunzo ya YouTube, unataka kujua jinsi ya kukuza channel ya YouTube, unataka kujua kitu gani ambacho sasa hivi kina trend YouTube. Gonga like, share video hii, lakini pia tizama video hii hapa, tizama na kuonyesha hiyo, naomba uitizame. Akalitoa pale nje akawasha moto. I say kile kitendo hata mimi mwenyewe mtazamaji kiliniuzunisha, lakini mimi ni msimuliaji tu, siwezi kwenda kuamulia. Hasa katika stage hii Tamara alikuwa hana namna, kiuzuni sana, kinyonge sana, hadi mimi namuonea huruma. I say chozo natamani kunitoka yani. Akiwa anarudi njiani akawa amempigia Munix, akamwambia mimi nakuja kwako Munix, nakuomba unipokee. Fredrick amenifanyia unyama ambao sikuwahi kutegemea kwenye maisha yangu. Ya, kama ulivyoona hiyo video, sasa naomba uache comment. Na YouTube algorithm ni kama wengine wanasemaga gods of YouTube, gods of Instagram, wanaitwa Instagram algorithm. Ni kitu ambacho kina control zile content ziende kwa kiasi gani. Sasa nipo mzigoni kuandaa maudhui kwa ajili ya watu ambao wanatamani kuanza channel za YouTube. So kaeni mkao wa kula, msisahau kusubscribe na kutani on notification ili muwe wa kwanza kuzipata video hizo zitakapokuwa tayari.